بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، تسمعنا كتك سورة الصافات آية 157. آية 158 إنسيما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. نا أيهي إلي تويرز بزوري وجعلوا نا فجعلي وكفانيا بينه يعني بين الله وبين الجنة نبين الجنة نتيرزي معنى نين مقصود يا جنة هابا كوراي مبني بارز مفسرين يكيوت نسمى نبين يا جنة ومفاني نسبة كنا منسبة نسبة بين ياو ولقد علمت الجنة نبيل شاكا بيل بيل مجيني ومكشجوا إنهم يقواوا بلا شك لمحضرون وتحضريش متوني كوبي واو نكو كواني بيوم بابايا كما بيوم بيوانجيني نكو ايو موتو ناصبيري نعذب يوم يزمك ناصبيري. هي تفسير موجة نا مسألة كومبا كنا نسب بين من يزمك سبحانه وتعالى لما جيني يكوات نتكو تفسير يا جيني نمانا نجيني نا تتعونا يا كومبا هكو قبل تلوبوتوكا walikuwa wakisema nini? Walikuwa wanasema baada ya kusoma fastaftihim aya 149, waulize makoresha alirabbika albanatu walahum albanun, mola wako napachikia watoto wa kike. Na hata kuna rai kwamba makoreshi katika ibada zao na imani zao na akida zao walisema kwamba kama malaika tubanatu Allah watoto wa kike waki wa Mungu, na uhakika wa mambo walam yattakhidh Allah sahibatan wala walada, Mwenyezi Mungu hajachukulia na mke wala mtoto. Hii haki bali wao wanapoabudu masanamu yao wanasema kwamba malaika ameingia ndani ya masanamu yao, ikawa ndo masanamu wana mathili kwa Mwenyezi Mungu na kuwatumia masanamu kama ndio njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Yuqaribuna ila Allahi zulfa, wanavyosema wao, watupelekee salamu zetu kwa Mwenyezi Mungu, kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na wamesema Makureshi, malaika banatullah. Abubakar Siddiq katika hadithi zaona ameuliza ikiwa malaika banatullah na Abubakar akauliza man ummahatuhum, mama yao ni nani? Wakajibiwa na Makureshi, banatu surati ljini, wale wazuri wa hali ya juu ya jini, watoto wa kike wa kijini ndio wake wa Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah, subhanahu wa taala ama yasifun. Kwa hivyo wakasema malaika banatullah. Na hata katika visa katika Mayahudi wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ameoa majini na watoto wake ni malaika. Na hii ndo kwa panguvu zaidi Makureshi na washirikina hao kuamini imani hiyo. Wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wanamwabudu malaika kwa mando yuko katika masanamu yao. Wahum walmalaikatu talanuhum, na malaika nalani subhanahu wa taala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama wanavyosema sasa lugha sasa kwamba ukichukua coin pande mbili za coin, shilingi pande mbili zake, wanasema Allahu wa shaitan wajhan li umlatin wahida, huku Allah huku shetani, nyuso mbili za shilingi ile. Subhanallah, astaghfirullah. Allahu iblisi ikhwana, wanasema ndugu. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا
katika Zukhruf aya 19, wamefanya malaika ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu, wamefanya kuombania wanawake. Ashahidu khalqahum, wameshuhudia namna gani alivyomuumba, alivyoomba Mwenyezi Mungu, hata akasema watoto wa kike na watoto wa Mungu. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, maneno yao yote waliosema yataandikwa na watakuja kuuliza siku hiyo. Kwa hivyo ikiwa tunachukua maana wajaalu bainahu wa baina aljinnati nasaba, Makureshi wakafanya kama kwamba kuna nasab ya ushemeji na kuuana baina Mwenyezi Mungu na majini, na ilhali hakuna chochote kitu hicho, ni uzushi tu. Na watakuja kuelezea haya, walakad alimat aljinna, na ikiwa ndio masema jinna, manake majini walikuwa wanajua kwamba innahum lamuhdharun, watahudhurishwa kwa adhabu siku ya Kiyama. Kwa hivyo yalla, wache tuwapoteze pamoja na sisi, tumepotea tutawapoteza. Sayuhdharun aljinnat, watahudhurishwa lilhisab waladhab yaum alqiyama. Na ikiwa jinna, lakad alimat jinna, walikuwa wanajua kwamba maneno haya wamesema Makureshi, na kwamba Makureshi watahudhurishwa, sayuhdharuna lilhisab waladhab yaum alqiyama. Kila aliyemzulia Mwenyezi Mungu gongo, kula man iftara ala Allahi alkadhib, kila aliyemzulia Mwenyezi Mungu gongo, basi watahudhurishwa kwa ajili ya adhabu. Ila ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa, waliochaguliwa. Lakini Mwenyezi Mungu anapinga katika aya hiyo, katika 159, subhanallahi amma yasifun, ametakasika Mwenyezi Mungu kabisa na hayo wanayoyasema, waswa wao, sifa anazompa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Na subhanallah, naam, ametakasika Mwenyezi Mungu. Na tukitizama aya 160, ila ibadallahi almukhlasin, waja isipokuwa wale waja waliotakaswa na Mwenyezi Mungu, haulai la yaftaruna ala Allahi alkadhib, hawamzulii Mwenyezi Mungu wongo, wanampwekesha Mwenyezi Mungu, na wao ndio wanasema subhanallahi amma yasifun, pia kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu au kukubaliana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, kusema naam, subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, na sifa wanazomtolea Mwenyezi Mungu kwamba kaoa mke katika majini wazuri, na akazaa watoto wake ni wa kike, na watoto wa kike hao ni malaika. Wajalu, wamejalia, wamefanya kwamba nini, am khalaqna almalaikata inatha wa hum yashahidun, kama aya 150, wao wanasema kwamba tumeumba malaika wanawake na wao wameshuhudia hayo. Ala innahum min ifkihim la yaqulun, huu kwa uzushi wao tu wanasema walada Allah, aya 152, kwamba Mwenyezi Mungu amezaa. Wa huwa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, la hajazaa wala kuzaliwa. Wa innahum lakadhibun, Mwenyezi Mungu anasema bali ujue kwamba wao ni waongo. Na tukaelezea astafa albanati albanin, bibi ajichagulia mwanamke awache wanaume, wanaume wao Makureshi wajichukulia wanaume. Ma lakum kaifa tahkumun, vipi mnahukumu maneno haya? Kwa hivyo tukitizama masala kwamba ikiwa maana ni jini hapa, kuna rai nyingine maulama wakasema la, aljinna hapa bimaana almalaika, na Sheikh Sharawi anasema kuwa ni malaika, na Sheikh Muhammad Ghazali mufti wa Misri anasema kwamba hapa kusudiwa ni malaika. Sumia aljinna almalaika lijtinanihim listitarihim, yani kuliko kujificha kwao, kuliko kutu kuonekana kwao, ani al-ayun lijtinanihim walistitarihim ani al-ayun, kwao wamefichika. Na maana jini kitu kilichofichika mastur, na kitu kilichofika chochote kinakuwa nini? Kinakuwa jini. Tunasema sisi siku za nyuma nilielezea kwamba hii elimu ya embryology, mambo ya uzazi, zamani watu walikuwa hajui kitu kinachotokezea ndani, kabla kugundua maskena na manini haya. Zamani watu katika
Wanaona mambo yote yalikuwa tumboni ni kitu kitu kilichofichika hakijulikani zaidi, wakaita ilmu ljanin. Ilmu ljanin kwa Kiarabu yani maanake embryology, elimu ya uzazi ya mtumbo na mtoto mimba na nilivyokuwa ndani, inaitwa ilmu ljanin, embryology. Na kauli hii pia Nabii Ibrahim katika kuelezea falama janna alaihi llail, janna yani kuingia kiza cha usiku. Kwa hivyo janna bimaana kuingia kiza, kustirika, kufichika. Na tunapata kaul aljin, Qurani imetumia aljin na janna na jinna, min aljinnati wannas, kutokana na majini na asli ya jini kwamba haonekani na wao wanakuoneni nyinyi, min haithu la taraunahum, min hadha, pahala ambapo nyinyi hamwezi kuwaona, hawa ni majini. Na masala kwamba ni neno jinni na jinna na janna. Janna tumesema ni pepo au bustani, bustani iliyojaa miti mpaka vitu vilivyokuwa ndani yake vinafichika, mnafichika wadudu, vinyama, nyoka, nini. Kwa sababu nini? Zinaleta kiza. Kwa hivyo unapokuwa janna, bustani kubwa, kwa sababu ya nini? Yule kiza kinachofanya katika bustani ile. Na junna, tumesema junna ni kitu chenye kukuficha usioni, kama Mtume sala salam hadithi yake inasema, wasiamu junna, nafunga saumu ni ngao, ngao. Kwa sababu nini? Inakuzuia baina yako na maasi, inakukinga na maasi, unajificha na maasi, hayakupati kabisa, yani huwezi kufanya maasi na umefunga. Hiyo maana yake nini? Junna, wasaumu junna. Na janna ni kuwa kiza, kuingia kiza cha usiku, janna leili. Na jinna na jin tukamwita ujini. Na ukitizama katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametumia kauli jin daima bima yuqabil bil ins, sanafruqu lakum ayuha thaqalan, nitaacha kila kitu kwa ajili ya kuhisabini nyinyi tu kwa siku hiyo. Ya ma'shar al jin wal ins, yenye majini na ins, daima jini hutumika na ins. Ya ma'shar al jin wal ins, إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. نعين قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. كيف جني نكوجا فموجنا نا إنس. نعين بتميك جنة إن تميك الناس من الجنة والناس. لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين كتك سورة السجدة. نحن نبتميك الجان كما ننفان موجة نوبان مقابل إنسان واحد منهم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار كتك سورة الرحمن. وخلق الجان من مارج من نار. نا kwa hivyo utaona kwamba hapa maana tunaipata aljin mukabil ins, na aljinna mukabil nas, wingi wao, na aljan mukabil insan, moja wao. Hii jin na ins ni aina yenyewe, aina ya kiumbe ni jin, aina ya kiumbe ni ins. Na jinna wanas, wengi wao, ikiwa wingi kidogo unapowahutubia ayuha nnas, au ikiwa wingi watu wote, nas min adam ila yaum alqiyama, au nas group ya watu, wa min annas man yaqulu amanna ila akhiri. Na yote maana pia kadhalika muqabil jinna. Tayib, wajaalu bainahu wa baina aljinnati nasaba, ikiwa tunachukua tafsiri kwamba wakafanya baina wao na majini kuna nasab baina yao, kwamba Mwenyezi Mungu ameoa katika majini na watoto wake ni watoto wa kike ndio malaika. Haya maneno yote ya uzushi, ikiwa anasema hivyo. Kwa hivyo walaqad alimat aljinna, kwa hivyo tukichukua maana hao malaika aljinna bimaana almalaika, wajaalu bainahu wa baina aljinnati nasaba,
وكجعلية بيني واو بين أي الله نبين الجن نملايكا كما نسب نسب يوتوتو أو جني ناتوتو كما كون نسب صهر سهر يعني كون مشيمجي أو كوانا نكوهيبو وتوتو ملايكا ولقد علمت الجنة هم يجوا تكيتكو مانا الملايكا نحن نجوا بذوري ملايكا إنهم هاو كما هاو مكوريشي wanaosingizia malaika kwamba ni watoto wa Mwenyezi Mungu wa kuzaa, basi wajue innahum lamuhdharun, watahudhurishwa. Kwa hivyo hapa walokwenda kwenye maana ni malaika, wamesema kwamba ni malaika, wanajua kwamba wao hao waliomsingizia Mwenyezi Mungu uongo, wanajua kwamba uongo, kwa sababu wao wanasema subhanak, wanakataa, kwa sababu hum ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa aya hii walokwenda kufasiri maana jinna bimaana malaika, malaika naita maana kwamba hawa wamejua kwamba walomsingizia Mwenyezi Mungu uongo watahudhurishwa kwa adhabu tu. Ikiwa wamekusudia hawa majini, hawa majini wanapoteza watu maksudi, na hali wanajua kwamba hawa lakad alimat jinna kwamba watahudhurishwa kwa ajili ya adhabu, kuhudhurishwa kwa siku ya kiyama. Ikiwa hivi, ikiwa hivi zimaana zinakwenda kwamba kwa hichi ya hichi Mwenyezi Mungu anasema kwamba atahudhurishwa. Subhanallah, subhanallah, taqdisullah. Kuna maana mani subhana wa taqdis na subhaniya, lillahi tanzihu lillahi, na Allah mumtakasa na kila sifa, na wewe Allah mawjudu lahu qabla an yujad. Subhaniyatullah ipo kwamba yeye ametakasika kabla hata hajaanza kuleta kuumba viumbe wa kumtakasa yeye, kabla an yujadi almunazzih, kabla hajaja yule mwenye kumsabihi na kumtakasa. Alafu baadaye amemuumba yule wa kumtakasa Mwenyezi Mungu akamfahamisha. Ndio kwa maana utaona katika Qur'ani, subbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na mpaka sasa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa al-ard. Na hivyo nakasema subbih isma rabbika al-a'la, tuombe sisi pia subhana alladhi asra bi 'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Kwa hivyo hapa tunaona utukufu wa Mwenyezi Mungu, tanzih. Hii ni nafi, inakataa, negation. Kwa nini? Kullu sifa la taliqu billah, sifa zote ambazo hazimpasiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema Mwenyezi Mungu kama hivi, kama hivi, kama hivi, zote la subhana, ametakasika. Ama taqdis al-quddus, ithbat al-kamal al-mutlaq, ukamilifu uliokuwa kamili kwa kila jambo, usiokuwa na upungufu wote, lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo tasbih, kukataa sifa yote ya kumpa Mwenyezi Mungu ya upungufu, abadan, yeye mkamilifu, ukamilifu wake katika kudusiyati al-quddus subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa anaposema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, subhanallah, ametakasika Allah, amma yasifun, kutokana na sifa, wasfu wanaotoa, sifa wanaotoa hao wanazompa Mwenyezi Mungu kwamba ameoa katika majini na kwamba amezaa watoto, na watoto wenyewe ni malaika, na malaika wenyewe ni wanawake, na wao wakajichukulia wanaume. Subhanallah amma yasifun, subhanallah amma yasifun, kauli subhana inapotumika, basi unaona utukufu wake Mwenyezi Mungu namna gani alivyotakasika. Unaona utukufu wake Mwenyezi Mungu wa kufanya kila kitu kwa kun fayakun. Na siku zote nasema, ukitazama aya subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan, alipompeleka safari ya Isra na Miraj, watu wakasema pengine kiwiliwili, kiwiliwili au kwa ndoto tu. Kwa nini wewe ndoto? Kitu gani kinachomshinda Mwenyezi Mungu asimpeleke hata kwa dakika moja? Kampeleka mpaka mbinguni akamrejesha, asiwezi mbingu zote saba kapita mpaka kafika katika sidratil muntaha, na huko ndio jannatil mawa, na kuzungumza naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumfaridhishia sala kwa umma wake. Kuna ubaya gani ikiwa Mwenyezi Mungu amesema subhana alladhi,
iko hujafahamu maana subhana alladhi, utasema labda kenda kwa ndoto. Lakini mwenyewe kasema biabdihi, hajasema biruhihi, subhana alladhi asfa biabdihi. Kwa hivyo subhana kisha kwepo, basi rudi nyuma. Kauli yoyote ya kumpunguzia sifa zake Mwenyezi Mungu, wewe sema subhanallah hapo hapo, fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay wama qadaru llaha haqqa qadrihi, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kadiriwa. Wal ardhu jamian qabdhatuhu yawma alqiyama, ardhi yote katika kabdha yake, katika mkamato wake. Wassamawatu matwiyatun biyamini, kunja kunja mbingu zote siku ya siku hiyo kwa mkono wake wa kuume. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika na yuko juu kabisa na kila anachomshirikisha Mwenyezi Mungu na kumpa sifa isiyokuwa ya ukamilifu. Subhanak ya Rabb, subhanak, subhanak. Kwa maana tukisema siku zote semeni subhanallah kwa wingi, semeni kila baada ya sala, alau leteni subhanallah mara 33. Jipendekeze kwa Mola wako, mtukuze Mwenyezi Mungu wako kwa kumpa sifa za ukamilifu, halafu umshukuru kwa kusema alhamdulillah, halafu umkuze kwa kusema Allahu akbar, halafu isafishe moyo wako kwamba kuabudu chochote ila ilaha illallah wahdahu la sharika lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Halafu msalie mtume wako mara tatu, halafu omba unachokitaka. Baada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, baada ya kutekeleza amri aliyokupa, nenda kasali, ukasali ukatekeleza sala yako, ikiwa dhuhuri, ikiwa asri, ikiwa maghrib, ikiwa isha, ikiwa subhi, halafu ukamsifu Mwenyezi Mungu. Asikupe kwani unachokitaka, lazima akupe. Subhanahu wa ta'ala huwa alkarim, huwa alghafur, huwa tawab, huwa alrahman, huwa alrahim. Basi sali kwa ikhlas, sali kwa khushu, fanya ibada zako kwa kila njia ya kujipendekeza na kushikilia. Ondoa maasi, maasi unafanya yaepukana nayo. Kila sifa za kudhana dhana dhana mbaya juu ya Mwenyezi Mungu ziweke pembeni. Mwenyezi Mungu ghafur, Mwenyezi Mungu rahim, Mwenyezi Mungu latif, Mwenyezi Mungu sahibu alfadli walrahma. Mbeni Mwenyezi Mungu subhanallah amma yasifun. Wallahi kauli kila nkisoma mi subhana subhanallah, nahisi utukufu wake Mwenyezi Mungu katika kauli hii subhanallah. Unahisi hasa kwamba wewe binadamu si chochote mbele ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naam, na ndio kwa maana kama unataka uingizwe katika listi hii ila ibadallahi almukhlasin, basi jaribu kuwa na sifa hizi za kumtukuza Mwenyezi Mungu ili uwe miongoni mwa ibadallah, waja wake wa Allah, hawa almukhlasin, waliochaguliwa na kutakaswa na Mwenyezi Mungu. Almukhlasin wanaohangaika wenyewe wakijitakasa kwa ikhlasi na kwa usafi wa moyo na kujipendekeza na kuabudu zaidi mpaka inafika stage mukhlasin lam kasra, mukhlasin wenye kujifanya ikhlasi wenyewe kwa jitihada kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu anaondolea ile kasra chini, anaatilia fatha juu, atakujalia minal mukhlasin, waliotakaswa na kuchaguliwa. Kwa hivyo daraja kubwa zaidi baada ya mukhlasin wanaingia mukhlasin, ila ibadallahi almukhlasin. Naam, kwa hivyo tutasimama hapa inshallah kwa aya hii ya 160 aya tatu zinazotosha na maana nyingi sana ya kuzingatia katika maneno haya siku zote. Baada haya na wind up, namalizia kwa kusema kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, wallahu aalam.